Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa kwa tiketi moja. President wetu William Samoei Ruto alisema ya kwamba atakubali naibu wake apitie shida kama zenye yeye alipitia. Kwa sasa President William Samoei Ruto ako kimya, na silent is a powerful talk. President William Samoei Ruto ndio ako ndani ya njama ya hii mambo yote yenye inaendelea. Amenyamaza ili impeachment ikileta anarchy, ikileta moto kwa hii nchi, atasema mimi si kuongea. Ikienda vizuri atasema Rigathi Gachagua nyumbani. Lakini wananchi wakitoka maandamano kama hii motion yenye iko kwa table on parliament, kama italeta shida, President Ruto atatoka aseme mimi si kusema mpeleke hiyo motion kwa parliament. President William Samoei Ruto, nataka kukuambia ya kwamba siku za muongo ni fupi. Unatesa saa hizi naibu wako, ingawaje Rigathi Gachagua pia si mtu mzuri. Lakini hata kama hata hiyo motion itapita aende nyumbani, mimi naomba wana Kenya, President William Samoei Ruto kama Gachagua ataenda pia na afate, waende nyumbani wote. Kwa sababu President William Samoei Ruto has failed us with lies. Ametudanganya kwa vitu vingi sana. Hakuna kitu ambacho ametimiza. Ukiangalia barabara ni shida. Mama mboga wanalia, wanateseka. Vile alipita akatumia jina ya mama mboga. Sasa hivi amedanganya mama mboga atawaletea kisu ya stima. Mama mboga analia. Alikuwa ameahidi mama mboga ndio ataunda serikali. Sasa hivi serikali inaundwa na watu wakubwa wakubwa. Gen Z wakaenda maandamano, akasema ya kwamba Gen Z watakuwa kwa hiyo serikali. Hakuna Gen Z hata mmoja. Kina Hassan Joho, Mbadi, kina Raila ndio wameunda hiyo serikali. Nataka kuambia President William Samoei Ruto, njia ya muongo ni fupi. Kwa Rigathi Gachagua, Jaramogi Oginga Odinga aliteseka sana, ikiweka kwa vinukuu. President wa kwanza wa taifa hili la Kenya aliambia Jaramogi Oginga Odinga, kama si urafiki wangu, mimi ningekusiaga siaga kama unga. Jaramogi Oginga Odinga alipata shida. Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa naibu wa rais wa Kenya, alipata shida. Hata wakati ambao walisema kina Charles Njonja hawakutaka Moi akuwe rais, kwa sababu ile Kenyatta alikufa. Mwai Kibaki amepata shida. Wamalwa kijana akaudiwa kwa hiyo kiti ya deputy. Nataka kuambia naibu wa rais Rigathi Gachagua, hiyo kiti si ya mchezo. Hiyo kiti ni moto. Na wakati wowote mtu unaweza poteza maisha yako. Nikimalizia, nataka kuomba Wakenya kwamba hata mkipigania mtu kama Rigathi Gachagua, shida zenye tunapata bado ni hizo hizo tu. Ni afadhali tupigane, the whole government waende nyumbani, Ruto aende nyumbani, cabinet yote iende nyumbani, kina Kidure Kindiki. These people are not helping us. They are the one that making us to suffer. Ni lazima tuangalie, tukae chini, tuone vile tutabadilisha hii mambo, tuone vile tutamaliza hii shida zenye zinatukumba hapa Kenya mara moja. Kina watu wenye non-performing leaders wote lazima waende nyumbani 2027. Mtu asidanganya aseme ya kwamba mimi ndio mimi. Nikimalizia, mimi ndiye mwanamuziki bora hapa Kenya. Nimefanya bao zangu ziko pale YouTube. Mashabiki zangu, naomba muingie pale. Mtu kama Oga Obinna anafanya vizuri sana, anasaidia watu kama kina demo wa Facebook. Nataka kuambia Oga Obinna, unafanya vizuri, lakini kwa muziki wewe hauko kabisa. Achana na hiyo mambo ya muziki, waendelea tukusupport watu kama kina demo wa Facebook, kwa sababu uko chini sana. Muziki yenye umeimba yenyewe hata haina kichwa na miguu. Sawa, pass mic, pass mic. Kwa majina kama vile mnanijua, naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi leo nataka niseme hivi. Kama Gachagua anaenda nyumbani, tunataka hata Ruto pia aende nyumbani. Maana waliingia wote wawili. Waliingia wote wawili. Mimi nimeshiniliona Wetangula ambaye yeye ndio Speaker of National Assembly.
anasema ati mwenye atajaribu kuleta chaos wakati impeachment ya motion ya impeachment ya Gachagua italetwa, ati ata face the law. Mi wacha nikuambie Wetangula, hata wewe uko kwa same hii serikali pia, wewe uko unaenda hii ni ile kitu tunasema Gachagua akienda, tunataka hii serikali yote kutoka kwa kichwa hadi kwa vidole iondolewe yote, maana hawa watu wote si watu wazuri. Ukiangalia mtu kama Ruto aliingia hapa mahali, aliingia kuwa rais wa nchi kupitia sympathy, alitafuta kuhurumiwa na Wakenya, akatumia mbinu nyingi sana. Wakenya kwa sababu wamejaa huruma, hawakujua hapo mbele wanaenda kukua mateka na kupigwa vita. Saa hii sasa Ruto ameanza tena Gachagua. Gachagua tena tunakuona, ndio wewe unatafuta tena sympathy kwa Wakenya, unataka sympathy. Tumesema saa hii no sympathy. Saa hii tumesema no sympathy, maana hii sympathy ndio imefanya tumeingia kwa serikali ya kubomoa manyumba, serikali ya kuuza airport, serikali ya kusema nitapanga nitapangua. Hiyo sympathy imefanya saa hii Wakenya wako wanapitia machungu. Wakenya ni walalahoi. Wakenya wanakosa vyakula, wanakosa vya kukunywa. Wakenya wanafanywa kama watumwa katika taifa lao kwa sababu ya sympathy. Ninasema hivi, mambo na sympathy wa Kenya tuseme ni mwisho. Hatutakubali. Maana hii barabara ya Ruto ndio ilituingiza kwa hii mashida. Tena Gachagua ndio huyu anakuja na hiyo sympathy. Tena tuingie kwa hiyo barabara. Tunasema no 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 no. Gachagua, beba mzigo wako. Sisi mambo na sympathy hatutaki. Mara unasema umetolewa kwa WhatsApp group, unatafuta sympathy. Wacha nikukumbushe Gachagua, na mimi siogopi kusema hii. Mapito ya Uhuru Kenyatta, wakati Uhuru Kenyatta amekuwa akipigwa na tear gas, ambaye ni former president of the nation of Kenya, ilikuwa ilitokana na kina Gachagua. Wakati Jubilee, wakati wanaiba wabunge, magavana, masenate na mawomen rep, hiyo yote ni dili ya kina Gachagua. Nyinyi ndio mmehusika kwa mateso ya Uhuru. Saa hii sasa mnaanza kuja kusema nini? Mimi nasema mambo na sympathy. Hii Kenya tukifuata barabara ya sympathy, my dear Kenyans, tunaenda kuisha na tutaisha. Maana utakuwa unaona tu ati kiongozi amepata tu shida kidogo, anakuja anasema, "Sinaona wananionea. Sinaona wanasema hivi." Mnasema huu ni mtu wetu. Hii njia inaitwa mtu wetu. Hii ndio imefanya Kenya inaporwa. Kenya inapitia mapito. Hii kitu tumekataa. Gachagua, na kuuliza, wakati wa Kikuyu wamebomolewa manyumba, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mbona hukuenda mbele zao? Mbona saa hii sasa ndo unaona mapito na shida, unaanza kuleta sympathy? Mimi nasema hivi, mimi nakuambia Eugene Wamalwa, wewe ndo umesimama uka, wewe ndo ulisema ati ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa, chako kia maji. Kwa hivyo mimi nakuambia Eugene Wamalwa, wewe ndo mmoja bado ndo unasema utasaidia Gachagua. Na kuuliza Eugene Wamalwa, uko na wabunge wangapi wenye utaweza kusaidia nayo Gachagua? Mimi nasema hivi, hii serikali imekuwa serikali ingine ya utapeli, imekuwa serikali ya kuumiza Mkenya, imekuwa serikali ya, ukiangalia hapa Kware, ndugu zetu na dada zetu walipatikana kwa magunia, serikali ilinyamaza. Ukiangalia watoto wadogo hapa, watoto wamekufa, wamesikwa, serikali iongei. Ukiangalia wengine wanapatikana Uganda, mnakuja kuniambia nini? Mimi nasema hivi, Wakenya, kama mtafunguka macho wakati huu, na kuambia mnaenda kusama kama feni, mnaenda kulia, mnaenda kusema I wish I knew. Maana hii ni mchezo. Ni mchezo mkubwa sana. Hii Kenya mahali imefika. Imefika ni Kenya inauzwa. Ni Kenya inapeanwa, inauzwa kwa Wahindi. Tunataka tukue tena chini ya ukoloni wa Wahindi. Wacha tuambie wa Kenya. Mbona sisi kitu hii kitokea, hii ingine inafunikwa. Mchezo wa Kenya, nyinyi viongozi tumeshawajua. Mkishajua hii imewaka moto, mnafunika mnaleta ingine. Ndio tusahau. Maana mmejua wa Kenya ni wachinga kwa kusahau. Saimi nasema wa Kenya, 47 counties, vijana, wasichana, kina mama. Saimi nasema hivi,
lazima tufunguke macho. Hizi mambo zinaletwa, alafu unakuja unapata, unapata ati sijui nini nini. Tunasema hivi kama wa Kenya, this is the time kuamka. Hii ndo wakati kuamka. Na saa hii, yeyote anakuja kusababisha umwagikaji wa damu kwa taifa letu, huyo ni mdaoni adui wa maendeleo ya Kenya. Hatutakubali viongozi ambayo tunawaeka kwa sababu ya kuwahurumia. Munahurumia viongozi, wakishaingia pale, ndo uende umuone, lazima ubuka appointment. Appointment for issues. Saa ile sisi mnatutaka, mnakuja kwetu. Lakini mkishaingia, tubuka appointment. Tunasema hivi nyinyi viongozi, 2027, mutajua sisi ni panga. Na mutajua turudi nyuma. Na mimi saa hii nafungua kila Mkenya macho. Saa hii msikubali kiongozi yoyote anakuja kusympathize kwako. Anakuja kama nani? Saa hii unalala njaa. Gashagwa anakulipia nyumba. Saa hii unalala njaa. Ruto anakukumbuka. Munakuja kusympathize. Tumekataa vitu kama hizo. Tunasema no for sympathy in this nation. Wajipange, na wasipojipanga tutawapanga. Hey, hawa. Sawa. Tunaanza bunge official.